Nunca na nisso entrou. Na verdade, um dia, Abraham foi na nisso entrou. Abraham foi na nisso entrou. Restalamo, amigo, no canal. Salam alaikum tout le monde. Amande la fayawan juzinga mi en voix off. Ni Fatima, donc comme tu nous as. Ngajunda na ulunga wazi wa hatu kaonu kana bitudia wa una banu haini usiku ani sarina mungu unula rimyo wajunda na urenga shake mungu ili wa ili zimbabi wa afeo wa tala zuzu mbabi zi habari zi parapura zi venma za birazi nti uzi normai nti hatu mtoto mlaza hai tafadhali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alaikum salam. Dawla ya haki ya hunu la renyo gari mtosa woni eze mtosa za kislamu amande na mnanate ende na zamba kususwana dani wa komoro mlo harimwa emasiwa yomane na ne diaspora ilobo nze harimwa ole mengukami rifanya si dawla ya hak ya la reunion rimparani leo rimjuzani ukaya esirkal ya zalia suman leo wende ngwambao warete abdala abdu hasan namjokaya abdallah abdu hasan olatine yarete Shayaretewa de Komor ilo halima ye komba. Sine raretewa son si pia. Nungo izo na mzijue. Abdala kajavione. Abdala kajahiba. Shaha tohamba zorambao. Ewe nge abozo mimi na kanda ni mwamde ni wa Komor. Rwa ni mlobo onzera ni mloho ndani hindi. Sikaanza ni mwambieni mkaya leo Abdala kaja fungwa shawa fungwa dasi sonti pia ewenge ye lazimu raulo bonze raulo hondani yeneze mbio za hayata Abdala ya tidulumiwa auka Abdala uonguwa niyo yenti ya hatu amale na mnari lo harima ye komba iyo mnyezi mwa juja nilia rishinde ema valimu wanzao wazamise yensi yato wanama wa Komoro tika wanza tena wajau nishukurie nishukurie Abdallah Abdu Hassan neni hamandao ikao leo wa uharimwe komba inu rowaretewa rewatu waretewa sha wajukaya ngasisinao hizo roho ngasisinao uharimaze fikra zao ngasisinao uharimaze komba aukaya ekomba inu mpaka mojangefo wende namna wanguzatu wa mwali wa hamba mpaka mojangefo na singaru ambao ukaya ema mercener komorian warenga nsi ya hatu waonda o mwezi mungu ya juu ulijuda shauri ya hao haraka bani aukaya tihaki tihaki leo mgu ya meukaya zenomo gazeno na alimwa ene arengwa ene ya ndia dota abishiwa Yeze nda wondo lazi pima nzori daze. Elazi. Endo mwenje. Endo msomo. Endo unono. Endazi. Ima nzori mdari daze. Enyi mwadaza mdaza halungu indi. Yeze nda wondo lazi. Yeze nda wondo lazi. Abo sisi karna udaza. Dekinyume abasa inu. Abasa inu. Garjozi durongowa. Ya Josie Durongoa. Ewa ngega mjoka
juma urenga mwenda mwerifunga shava anga jiko muzigurongoa na mdone eshibiyo eshendao na shi kabatize ndao mono tena wabasa inu wanu wabiro wamba ukaya mwendo harima emerjos yo wa Faransa wamba de l'enfumage Emerjosiazali mono ze resulta zahal vakaya mrumzima ngazija yakawanza afanye dima yakawanza yalele nkuru haisa hataze lakile zahahe okashani haboko kabatize ndawo nzai dar salam eno lo bibala umar muhsin kartu jiliweza mhunda shabo walando wangu wa mbali azalinge mwema tuo de wangu fungo ze valizi endezahe dar salama Bomar, kartu jiwa za ukunda, shakartu tsingulia, shenge uka huja uhimiwe na si. Leo jodo soma ze Fatiha, shamyezi mguna uvukishe, shaba huono mpira, wa azali na msaidie wa ufanyao, mpira asumbi. Huono mpira, wa idarusi na shayhani. Wende wakauza mwadmi conference de presse ti ubungu ti shia. Basi, leo Omar, ela valala na emerjosi ya hanu. Aweche, harmo ingazija. Wende wa mduwa, wende hanza ufanyi mbanungo. Ele ungo juwa mea jau china inangano. De sirkali ya nabu ya azari. Wanduwa utina ye. Waje wa sisi zainanga abasa ujoka ujuha wenzao Dar es Salaam aibu zambanoa aibu mungu mzima basi wale mwaya ndakangazija abasa inu jwailangu mungazija mungu jodolita hadalao mungu jenda afanye kawahaja adwa hunda jwailangu Sambawa emerjos singe doye yeheziwa. Emerjos. Ewenge tika vanza. Ni mwambie ni buwa komoro. Ukaya. Abdu Hassan kajare tewa, shaware tewa, ndasi. Ngarjo ufanyaze nwaza hatu. Ngarjo urenga ema avoka. Renderatza hemahala huno justice. Au Cameroun, il y a injustice. Il a parlé d'injustice et parlé à Moroni. Chassinga Johendo Harima et parlé à Ahkamul Hakimina. Adjoindo Amiezi Mungu. Au Kasi Singari Waniao, il y a Hak. Inna Allah huwa al-Hakul Mubin. Banu Miezi Mungu et Nasi. Enti ufirauna ya sasa ya ibani Israel. Wenda wambabumu. Firauna ngebani. Ibahari nyoso ni matuye. Firauna ngeudingoni. Rituwa buhari. Iyabu ngari hao mfindini. Musa wamba ukaya. Inna allaha maana. Basi ya kundobanu sisi ridiyo. Nyezi mbunge nasi. Aukasi nerita hao. Uwadhuni wawo. Waranti ho dhulmiwa sinerita hawo yansi ya hatu yihedu sinerita hawo silamu hedu ewa nge ya osi sinarkena toma ba mnyezi mungu ya nasi ne ni ulo ena mnyezi mungu ba mnyezi mungu ya toka ena abasa yinu gamu mambioni mi maraia gari mambioni ni watukufu wa Komoro mwajua
usiku wa juzi ya kaya de Yahowa. De Yahowa ya jana. De Yahowa ya jana 7/1/2021. Mwaju ha jana parma ingazija. Ngari mbeshele yao ni marahaba. Ngari mtosa woni. Antosa za Kiislamu. Na humnikani ukaya mnyezi mkuba ingewe nani. Na mzidi. Au kabla lika ufanya test. Ila opera, ila amba operasyon test. Jika wanda ri test. Ri wone. Yepu. Ne tension. Enamna zilio. Ngani wema. Mdita mvu. Mdita mvu. Umasubuti mahima. Rijo, ngasina toma ukama ubutenanga mdo hima. Au kaila operasyon test. Mwaona uandu wadu hawarwa mabunduki. Wajitambuza mabunduki wajawane na mihono na mihono miuvu. Ata mdu ya tuju ha ya kanawe. Yo alibu. Ewe nge na mzidi ba mwono ima jindu alange ngo wa harali ngoi. Ramba zeno ngongi zombi, gaze ndo nai. Ya mwosha kimto jisa mabunduki mruaye. Ha? Ebatu ramba mfikiro nyine wenza bunduka niche. Ebatu kata nara jisa mabunduki. Gamjuzi bazu. Gamjura, gamjuzi rodi mwori mwenzani. Amumla vyoni. Hamande nam nam ningo ufanya. Shasi siraha, kati asule daraja hiyo. Abu monole wo ni mloko mwarundo mwarunduki mwebalia mwebira mwezumudia kama mtu wase si mloko mwuzifanyu wawo. Mtu kana bunduki la namba. Shara haka jasule daraja hiyo. Basi na mtahadha. Na mfahamu. Na mtu kaya inuhamba kanuni lakaba. Sela lwa de la jangu. Yalirumi wawo. Chia sisi kati wawo. Si islam. Si imamu nini nari. Amini mnyezi mgu. Gati kwa jodo mdema nize fatiha. Nizo ngazi mdhuruoni. Ngazi mdhuruoni. Au kaya mtendelwa. Ni mnafiki. Tizamba juzi. Panusi isi ya mirongori ambao inu. Banungari uparao umnafiki ustaghafiru sha harimwa surati munafikina nyezi mwaka humrongozani wanafiki hamba hindi wa idha qila lahum ta'ala yastaghfiru lakum rasulullah lawaw ru'usahum wa ra'aytahum yasudduna wa hum mustakbirun. Sawa'un alaykum astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allah lahum inna Allah la yahdi al-qawm al-fasiqin. Basilahum lenge kiburim mvaya. Mdenge kiburi mvaya. Ha? Mrengeze makanzu mvaya nga mfikironga mjoka ushinda. Zenkanzu na miharuma. Mbaya wana afiki mlo unungo. Nyezi mungu tojodo uto wahambavi. Nyima muna afitina. Basi. Kamtowe kiburi mlo unungo hiyo. Bamu nyezi mungu ujo mremani. Hamba mtu umeukaya, utiwa tashe stirifara. Au kamna afiki, uongu jotende, uharimomro wa jahannama, makafiri wa kebudumahe. Basi, kamstaghafiru, bamyezi mgu, mgujoka ujusembu dahe ya mdemeniyo. Anga mjomdo ugira mweri marusa, habunuki, eka mtu jokezo, izunga zilao, unuho jayo. Zuka zile unuho jeniho. Basi ni wananyasi wa Komor. Ni maranga ya Komor. Ni maunaha ya wa Komor. Mwaju hajuzi. Mwaju hajana kuito. Mwasa honziani. Mwaune sawo tukivuahani.
Rihonda na na ushinja, ukaya teste ja positif. Mone majingwa leheli wa yiva, wa utambuza ema bunduki. Ila operasyon test, shaba dararaha. Gabu wa dararaha, ila ndeyengwesha unkabala ato jaji. Basi, gari mwambia wani. Gari mwesha lao ni marahabi. Idaula ya haki ya laranyo. Ngari mbeshe lao ni marahaba. Ni wanu majuha. Maone sawotu kivuha mjana. Mwamba ukaya na zikawe. Bau silamuti nda unu. Silamuti nda anudore nganduwe wafunga bure. Usilamuti nda anudore lazemariza da ula. Usilamuti nda udodulumo o wanadamu. Basi. Na mzidi. Jitihadi, na mzidi mvuu, ba mnyezi mbunge ya nani, batu siisi, rike uharumaze duwa, mwone majingo awosi kwa jana, mabunduki. Na ato hame kangu wanzori wanebunduki sinawo, baseza tunizo zinjira aneza, gazi hosifanyi wawo, gazi lau hunu hojeju, cha karjeju andare irasudi yawo, karjeju andare irasudi yawo. Ewenge gamkazo yao na humbweshe dani marahaba tsena. Ha? Na humbweshe dani marahaba tsena. Nyi wangu mwasiha. Mwaonesa. Mwaonesa wa watwani. Mwaonesa ukayayensi yatu isi hambwa aninga mwanzo mwijuse. Ha? Basi Mwenyezi Mungu ngeyena si. Mwenyezi Mungu ngeyena ni. Mwenyezi Mungu ngeyena mijingu hiyo. Mnyezi mungu wami jingu hiyo na eha kaja wehansiza njee mazidoka wahuna. Wawaha wehansiza lebaya na mnafiki. Au kaya wanu wanu nchu waja waka wanzari wanike nchi ya hatu wamba wozi silamu. Chengeri doka wama kufare ngeri doka wanu wanafiki karjajo wanika nchi ya hatu. Ewa nge gamkazo yabo. Na humbweshe dani marahaba bole, marahaba panda wamana ya hanyu ni diaspora. Asante. Marahaba panda wamana ya hanyu ni mleu harumema siwa yomane ranzima ore hata nzuwani hata mwali hata ngazika ni wa mwali wangu zangu gamonawe za ajiri Mwenyezi Mungu jo angamiza wade unu. Ya ureba rake rwafungu shanga monao azali nele jamvila hae kwa japaro kana ndongoza hao wasi yao ngamonao kwa sina wafanyao sha namtawakali Mwenyezi Mungu wa man yatawakkal ala Allah fahuwa hasbu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Na maraba menjinga nyonji mdudunga u wazee watu wanani sawa kwa nyiso janyo nsipia baike mamba sultanu haba procureur chef de la menge na direct ya yao shawo tidari hafilisha nukunga juda na wishi ya mjumba atu ibura sheha telekeze zahe bahe to mpamba waheshimiwa wahemasiwa ya kumor walo onze walo ndani. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kwezi homu nasaba wakansuanu usikuwa lelo wika huja marione sana kaba nurika lansi lindi ihandani lelo siku mashuhur salelo ndo usiku ya heza ablaini za mkukufu hatu ze sede Hasan wa sede Hashim uraswale jungara kufanya ze tahatima za hahe za ho hatimifu wa heze tumengo minya vyoka le tangalaye vyoka na huisa shale ronde zensu harbaini rangu halawa raka ufanya ze tahatima za hae na pamoja nao uwanahe jimla rangu wa mitzamihuli hatu wa moroni hatu wa fumbuni wanika uwakala niveshe marahaba si wanuri lobo nze heheli razingara wafatuuna wakati kao randicho kawji zingari ya shawana wakana haki
ono mja fumbunyo wale hilo o wapeshe marahaba hehali si diaspora razingara wafati wa mze wa hatu shehu wa hatu senda sana wa senda hashimu hatejewa sunilelo arbaini wa shukuri yao, wa himidi yao wanawase dasa njimla la umera washe wa mweja anumji wa fumbuni abo batu rizirenge sandurlogo nze abo ya diaspora mjoka pofuomini faransa hatejende zinsananza za hule mengu kamil walo wa nada abo badi ya tekele za swahibiana za arbainiza mtu kufuhatu ngaringia mbavi ezajiriye masiwa ya kumori hatu zajiriye masiwa kumori hatu zuki wangu Haji Muhammad Isa Hazandisa hauraji nga mjoka urenga au ihandani nga muveshele umarahaba we mwanamwana mshwa hatu mwanamwana mshwa angu tuiramu evide waifanya usikoju video waifanya usiku wa juzi ya kidhamana ya kiwatani ya kibinadamu wa monte emana nyuho Abdallah Abdul Hassan Morali ngari ubeshelia marhaba ngari ushukuri yao ndo kawe mzima nwana hatu mawatani wa hensi nila tumafanya nungu hamanda zila Esa Abdallah Abdul Hassan yamani zohamba wangaji wa kaurongo wahamba ukaya harima na keshilianya yubewa zenongwaza na botwira mpia simambia Abdallah haruma video juuzi shazo ntizi umba sa simambia ukaya wanu watabi hao uharumwe komori sida ulaya haki nemzade mwenze rumbi basi sha akatrebe 15% ya huwa na adamu waloho masiwani wa uharuma udhalilifu wa taabu hezi loyinu roalo masiwani walo hondani roalo ro masiwa walo bonze ya vole lo ketu bidi daula ya hakika ujubabonze ike komorka milike zubu yeka uladi mwijube vahe Abdallah no wananya wadunge kazijafanye hali la shaila test amandi zo Haji Muhammad Yahanga na bomi uzambo walikuwa na mbokai wenda kansilari nyonde mana mbo hizo la mekanga mya bomi utende esaza no hizo lizifanya handani wakati Colonel Azali arengaze poti zinu hey gozi shamvu ye emadwamana wa heze party Rusine makandida, wakafanywa maandamano, mine mwana mamba esharifu ritende. Wawe makandida o wari dungu dingoni renda tau wanda kahendara, rare maze bunduki risehe hitwa. Almura dema maandamano uri afanya, mine mwana marika yao, leloke na mwana wolo larinyo nanga mambozini. Ijaka nwabili, mono, ezafanywa sambi ya rendwa, Jezafe zinda yakaurenda wondo wa mdenda zema wakata hezi ya haa. Sizifanya tena, mina mbaisharifu wae no wana nyasi, na Muhammeda Aswimu, na Muhammeda Hamada. Teje ondeno tabilite ya ekomoro, rende kwa soimu mtukufu wa Saidi Hasani. Hezi lino za hatu, nengazi jaya hatu, mbabanya nda atawaswilishiwa, nongan sambia waswi. Yao, yoke tone sokale, nunga miwonze, miti mba utendea zembana, like anga miya umiutene. Miudunga nwana ama, ritene. Hena joka ujirzijie. Zinu za jiri zinu. Zinu za jiri zinu, ngarisamba unonondo, ukaya, ikaula adhimwe na mbabanu usufa, Usfa Saidi ni mwana mtaweni msujo eno ndovi Zainu na Abdawabdu Hasani na Ubeidi walio yekomori rende rase ya vorilale esa wala wanadamu wao waka urongowa homu nasaba wa hekomori engama ya siha yudite naisi hao
Waka urongowa mshwa saidi nuwa na ni majurnalistu hatu. Waka urongowa hova haneko moria siha ya itingo huenda gama yosi hate jewa shini. Ngi kaudini. Hai nambaba hanu. Valomu komori. Umbaba hanu anrowa liyo. Rendera fungwa sinao. Raketi sinao. Nana silobo nze nga sizifungoni. Ngari kubaluka nga sizifungoni. Tena no. Esa nga silazima sinao. Haina dakika. Zenongozaji rezinu nga rizani soba zima sinao. Nge haizo. Nuka kwezi ya mshangao nondolo. Yesaya mananyasi. Manama. Kolonela Azali. Haka urongo wao siku ya hevei. Ya homo elomu aha. Hashemezi za amani. Zonde monsi ya zamba. Hashemezi za etat de droit. Kizo ya zamba yefasiri ya etat de droit. Halafweza adunga. Ngashangao. Ye amani kwa mbunga soma. Ye ibahawa ni diktature. Hawi ibahawa. Ni demokrasi. Ngaranzore leo. Baika amani ibahawa ni diktature. Ya mbe seko moribahi. Nezirande hozinu. Vanwe shifanyi hova anu. Kapatu ufanyi ha demokrasi. Ele lonsi. Valo ambo sava. Valo ambo tijau. Ekava buha mdu. Hambatinde halinu. Bahata journalisti. Koyonde hazahe. Mpakare wafungwa. Takwe amani wa itaha. Ngafikiro itaha hodingoni. Shakuje itaha. Hela huil mahafuz ya haho. Shafu itse hakodi ngoni. Yenge haizo. Ye diktatiri iloho masiwani. Ikawa wakatirlo nungu. Zenongozi jiri wa basa. Kazi ya parole. Jiro hamazezi izo raba machoraona. Shaezi jiro le lungi zo mhilivu rahane za kamjiri pia. Namne kao. Wakatirlo nungu. Ngari unda nyaone ya fezinda. Esa ezi ya fezinda. Fezinda kata waliya inga zija. Bahi haralwa. Haralwa wa shili haka wenda mbangu. Badi yawa amba uwa mdwaya uka na mundwa ya ndo. Na mundwa ya ndo banga mjumdenda ni ndongoza. Chuparo rendwa mundu. Vahuwa mdwa fikiri bala mwa joka urendwa ndongo njema. Hawa amba uka wajole na ndongoza chuparo rendwa mundu na wa mdwa ya ndo. Walekeza wa mruwa haya. Heheli ya lalimu. Wambali hata wasuli mwangu. Wende nae. Woshiwe juu ya kaumwe hansi. Bahizo ya fanya. Habata wanadamu wa mruwa wala. Hawatune maharo yonde hadi. Yafanyo wanadamu wao. Hawatangala wani. Uwanruwa wa bahizo wa harumazengala wa hizo hata. Ije wasuli wa wasuli wa shili. Nge indeze ya fezinda, vandri wa suloba fezinda, esa sambi, ritidiwaze ukaya, yende yaka wasulisha Azali oharuma ora iswa 2016. Na Azali hamambia ukaya, tulilia bofundi, banga mjore na nongoza chuparore mba mdu, zenongo undendo zinu, tulilia banga mjore na nongoza chuparore mba mdu, sazi nu, sambia rendazo, hatunwe maharo, enge vanila afezi indata inu, irejei, bakomoro. Mi sambinja paroka ndaye, sambi miti ndaye sambinja paroka, juwa wala miti juwa. Wala miti mevonuwa nwadwenda mwosoni mahewe tandeleme, wawali waaza, wawenda rowadwenda wemea, rowakofanya haziona he, rowaya waheza, rowaya wajirisa, ya warajisa, waliwa za sambi mhalas. Minja paroka ndaye, wala miti ndaye, ezamu mide komoro. Ni watu aniye wa heba siwa ya hatu. Ni watu aniye wa hele siwa la hatu. Njajwa hanzale siwa la hatu. Lijiri soa problemu. Lijiri kena problemu maudu. Ya angazi jana nzuwani. La. Lazima rotu hamba tazi jeziki ajala hatu siwa sari. Njajwa hanza maudu. Ye masiwa ya hatu. Vehanzo aheni. Vajewado. Fanyo haregle mambe konf. Ya hezi jiriyo. Nge haizo la adimari za ambe. Saka tsu jiri njema. Nge haizo. Mbae chambu ya kahundo goza fezinda. Hamambia ukayendu ujwe. Lujungu ambu ya humbati fumbu. Wambu barika ija ura bamba.
Ngotodamba mapasika ajora pesi yewe alijoba sansalumize utsai hato hozi worenge na bibi yendu ujwe dujui onfi bamjwa ukamfi yoyo nsho barini yoyo humbishi hafumbu yoyo zingizwa ni bahari yoyo himilwa ni mapasi bahimba itambu ya kao mdongoza hei simu ya nduju amba yendu ujwe dujungu ambu ya humbati fumbu ngotodamba barika ija urabamba Nuhamba mapasika aja urapesi. Yewe, ngalijogwa sansalumize, utaihe watohozi orenge na bibi. Akutinda wakajwa nzari wasulisi wasa. Karja johanza, wasuli wanduju. Shari johanza, wakatilo nounu. Siru wandura, johanza rendembi watari, honda na etadodrua. Karja johanza, reje iwa wanduju. Esa uora iwopre womfaume ikao hakaurumia hakaurumia uasasina uodiktaturi mhu ikao yomru ofaniswa na Hitler womru ofaniswa na Mussolini womru ofaniswa nena nena kufari kula kautsimba kufuro harmo ule memu Iran wo wondobi wofezinda ngekatia johanza hena hano akatilo nounu rilo en 2021 mwananyasi Isilamu ya soma yende hata ya sulishe komori wofezi ndayo ndi haya sulishe nge wakati lononu beidi haina nswararu beidi ya chorengwa haina tasi beidi murengwa banu hamba nuko kasukiri shawa ima journalisti watingwa hanzwa wakeno nonuvu yoke na ukiri harumada uula yoke na ukiri harumansi lazima vake wajo hamba jau vake wajo hamba tijau Rabda labdo Hasani, Raubeidi, Ratiramu, Nona yao, kwa nato jwa watu kano nunguvu. Ina mdu watu ambeza nono, yatu ambe gazikiri, yongazikiri, yongazikiri, Enge haizo, ngarime yao, buwa komori, mloho ndani, rijusezi itwa, bausfasa hidi tinde ya afungwa, ya wesha afungwa ndeye komori ya mbote sijawa. Na wesha afungwa ne komori ya mbotsi jau. Na wesha afungwa tse Abdala Abdu Hasani ujulo heisimu ya Abdala Abwa. Na wesha afungwa ne komori rikozao. De komori rambotsi de halio. De komori rambozi nkazi jaladimu. Enge haizo. Ngarishemezi zao hajiku. Nyi wanadamu mlo komori. Rani madhuwa maana wajana. Na juuzi. Na unyuma juuzi. Mshemezi ize. Woti mamadwe ulopirizo. Woti sambie ulopirizo. Woti salamie ulopirizo. Woti sasolahi ulopirizo. Shepirizo rilio nyinyi nga nyibonze. Haina namna yonsi. Wala mali, wala na nyao, undi hawata waliye mali. Shao mshemezo mali wa shemeza. Omjusomi hono mali wa jusa, omjikibuwa mali wa jikibuwa, lombaba nensi yao ya wasulishio. Bahomba vanwe komori ya wasulishwa leo, iwasulishwa badiro, rahana we mali ya wasulishiwa, wa mali wa shemeza wa jusemi hono. Ngegari jusemi hono, na mkerali, mbuwe mato, mbuwe mashishio, mjuhe, sheitikeva nulelo, lelo kolonele azalimu tuenda aswa lejuma mahala, Hende wandu watao msiri ni wenzao. Habu wambo kwa chumanza. Hau wende waheza dahasha. Haka kajuswali. Na vada zila ndabunduvu. Yesa ikakwe li. Ganzo wakati watu babo nze uja. Engali ndo wakati hindi. Okwe tabati tainunge ndo ya honde yada. Etabati tainunge ndo ya honde yada. Nando baba ndrenda kara honde ya. Wosfasaidi yaka. Yaka wa aeroporo ya mba uka tija au tihaki iketu wale kwa hare tewa. Haina namna yonzi. Na wole ilo ya mba uka ya anyeye mshemezi wa mba uka nge ladmuri enshe haruma demokrasi. Ye demokrasi yotingojoka uka yonu wanu kumena ili urumowe nao. Ye demokrasi yotingojoka uka yonu wanazioni watano warandaru. Wa ilimu wamboze mwazi ngazikiri hiyo ye demokrasi otingo joka ukayenu wandu wamboma notablo kuume awishirini wamboze mwazi nungangaze ndele yao ya babahi
Bondonye demokrasi şasi silambozi jau siladma rumiliwa diktature karja joanza runguwe komori yatu zikembili karja joanza runguwe komori yatu zikendaru e komori yoyu ini leweza jiri mali ngasingo litambisha sonzi pia ngasingo koza sonzi pia ngasingo sikitia sonzi pia engela adima rishemeziza ukai komori yatu itsambaziwa Vatike Komori ijo ukaya ijo urumili wa diktature na Komori ya demokrasi ambazo wanza au warendezo wanza au wafanyezo wanza washe yoti manyahuli ya Komori imanyahuli ani imanyahuli ndiye shunga mbi ya shundo handuze ndiye shunga mbi ya hula ya hansi za wana au wanana washe she Komori ashe ya uti manyahuli yenge ngari habiliyo hajiku Garishame zao hajiku, kayewe, yewe, wakati uja, yewe nanyasi mazingize zine, kamjusema twadingohi, kamjusema twadingohi, majusezi twadingohi, ba, njizie kala msujiva, njizie kala msujiva, na banu, wokava nakali kalicho ushindwa ni jioni, wokava nakali kalicho hutwa, Zembudanga zibisao, nizonga zibisao, tsenanga zibisao, shana zibise hata ngalijo hutwa, reka manza, reka kamjanza, shana lijo hutwa. Karijinga byo ziona, karijika na ziona. Shonga bahanu ra imabanu. Ne udul mifuru milao wana hatu. Ne udul mifuru milao wajuhu hatu. Heze haki za hao, once. Zarengwa, zarengwa manyahuli. Zirikishiwa wana na washe na mji na fami na uwanzani roto jwamba tsi haki hata rijeri wasiliana roti ngo jwamba tsi haki hata na joza mba iho jamze sedi hasangu ya kaenda azambe sanga jwa uke hedi yaka ushemeza hunu yaka ukoza hunu nane hongu joza mba isa ula watu anii bali nga jwa mdunga lingo nira azambe bahi yewe nga mshemezo hau kaza mahanu ukaya Ni madhamana ya politiki mloko mori. Chiramu hazamba nonono. Lelongu sujo kawa sikushe. Hauko jasha kana ujwa uzubonzi yani. Vatina umdunga ni madhamana ya daula maeshi jana. Na ni madhamana ya daula maeshi juzi. Na ni madhamana ya daula manzo mwende mwata wale. Abungalishe mezao. Rowa lo masiwani. Rowa lo bonze. Ni mlo bonze. Mparo wa hanyu. Baizo kazina ukiri. Inwabdala inkatsuta ende atawale ena daria wahahe. Garisheme zao nyi wandu manja, mlo faransa manja munda ni malala. Zimpaka rido umba isimu na isimu. Shana mpare, na mpare ze fami za hanu, na mpare ze parti za hanu. Nyi madhwa mana wenji wa parti mlo manze abo, na msheme zize, ba yoke na ukiri. Yoke na ukiri, yensi atu yenshena mna imu. Enge, hawena na timizi, nga mwombeo. Ikamwa venze, uwa na nyasi, wafungulwa. Vanna 24, bo imamu azali, ikamwa venze, uwa na nyasi amhabili tena. Uwa na nyasi wafungulwa. Vanu na 28, vanu na 24, ikamwa venze, hausalama. Hausalama. Wafungulwa hausalama. Eka kazi tu ukiri. Abo ananya sitindo wafungwa bakomoni. Abo ananya sitindo wafungwa. Abo wafungwa ndo wenji watabi hao walo harume masiwa yo mararu. Aba hata mawore mnungu wa hozo unisi. O wafungwa ndo ananya swahe masiwa. Watabi hao de 95% yenshiyo haudiro na umalishama. Ne ziwi na ziwi za heze nishababi zilo harumaze plas publiki za hezenzi. Ne miji, ne mabavu, ne gazija. Shati na mwiso ndizo. Yenge haizo. Izembio ne zembio ya hezendrabo za huka. Antreprise nga zibuluao. Zoso mbulu wenza mo. Hawa katitonga ruja uke izondabo. Hezembio ne gagaga. Ya huka ya zepare gazifanyo wao. Zoso mbira wenza mo. Wanruka na morangu. Yewa biri harumapare. Hateje wa suili. Bahi yewe. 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 Yewe, kama shela mnyezi mungu kaye, weiwa hatu sohonsi. Na vangu, sisi, yendo ya riumba.
inna lillahi siwa mnyezi mungu wa inna ilahi rajuna nangarjo humde jiso onti ngarjo humde jiso onti nangarjo humde jiso onti nga mtimizizo yabo nimambia ni ukaya huwa katirionu unu karitsu utosa karitsu vesha marahaba ne komori e kaila la isiuha nezi jirozimu no, ne madhwamana ya daula ya umishi hawa lobonze ikawa e lazaze janibu za hawa zisiuha imane moto mtawe ya tende yafanya jeste ya zunguli ya nungji wa mdoni ya wapa mkato ya mba na uluaya sambia fungulwa na uluaya sambia fungulwa lada hika kauladhimi kena jeste wangu wa ono kauladhimu rajua ramvua ikewa kaudunge moto ladingoni kauladhimu ramzuani ulo shambani ramzuani ulo boidahoni ramzuani ulo biro ikewa dunge moto ladingoni kauladhimu yenga zija ya mbo sambi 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 kewa dunge moto ladingoni shamna mjuhu wa hatu keharishindi hata hende wabanu sambi ya fungiwa ya toshomani yao ya toalele tambo nsivoni jamsafu muyolo yafe imoto ndi ashemezi ze yao ya mbeuka bakomori bakomori na mjeba sinde la funga sambi mjeri mfunguwe iloda ikalatu timizma henshirini emwana ola ike karepondewa aba hilo ike ito ananata hafungwa aa maneka hufu abwetare hii wanziha maneka hufu abwetare hii holo maneka hufu abwetare hii jodo hunduwa wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Marhaba menji nyonko marunga leo harme daula akala rinyo mshoze watu zohamba munyezi mungu jailia wananyasika ondo afunga afungulo aheri mzetie plus de 200 personnes encore une fois mashallah makadunga mzeburasha na tumla zahae donc yapo ngadro jilana habari makati ya jao ya inshallah assalamu alaikum.